extra caution to be taken against when you are vaccinating the children. We'll make sure the vaccinators will be given a necessary protection gears so that they can protect themselves. And the exercise, as you have been told, is going to be 5 days, starting tomorrow. And the children involved is from 0 to 59 months. Kwa majina ninaitwa Bilal Ibrahim, mkaaji wa Mandera, na mimi ni county champion ya Mandera County. Polio ilikuwa mbeleni, si maradhi ambayo imeanzika jana na juzi, ni maradhi ambayo ilikuwa hapo. Mimi ni mtu makubwa saa hii, na nilipatwa na hii maradhi nikiwa mtoto mchanga, kwa sababu saa hizo hatukuwa na hizi chanjo ya kukinga kama sasa hivi ambaye inakuanga mara kwa mara, kwa sababu watu wetu walikuwa wafugaji. Alafu nini kina gadala? Facilities in Mandera County. All facilities in Mandera County.